ilipita ili tuweze kujaribu kuleta amani. Huko miaka mbili nataka niwakumbushe. Mbula mibalele kinazoa ndani ya pili ya Goma tulikuwa na makao ya badeplace. Makao ya deplace yenye ilitokana na nini? Na vita. Wewe mtu wa pancap ya dashi unataka nishuke nije nishukite ile shuke leo kitu. Mutu mwazo na pancap suki ya dashi suki nini walubi alongo langu. Voilà. Bien, il y a mon acquis, c'est pas pour la longue, la longue, bien, il y a mon longue, la longue. Reaction yetu ni nini? Ni kukataa hiyo visa. Reaction ya population yote ya Goma ni kukataa hiyo visa. Ya pili, leo nimekuja Goma, situation yenye kuwa special, tunakuja kwa ajili ya kampeni electorale. Bado hatujapita. Tunakuja Goma kwa ajili ya kampeni electoral. Slogan yetu ya kampeni tunasema na rais 100% sûr. Ina maana gani? Ina maana kwamba sisi tukifanya promise 100% promise tunaitekeleza. Na ninawapatia example. Example 2001 tulisema tutaunganisha nchi. Goma mnajua mzuri sana nchi ilikuwa divise. 2001 tulisema tutaunganisha nchi. 2003 reunification ilifanyika. 2003 tulisema tutafanya election ndani ya Congo. Kwa mara ya kwanza depuis 60 tulifanya ma election. Hiyo promise tuliteni. 2006 tukasema tutaanza reconstruction ya Congo. Reconstruction ya Congo tumeanza Kinshasa. Tumeanza maprovensi ingine yote. Tulichelewa kuanza reconstruction ndani ya North Kivu et principalement ndani ya Goma kwa ajili ya kwe ya kwanza nilisema vita. Baada ya hiyo vita kumalizika tumekwisha kuanza pole pole kazi ya reconstruction. Reconstruction ya Bwari ambayo imechelewa, metukianza kitu lazima tutaimaliza. Na tukasema 2006 tutakuwa na election 2011. Kuna watu wanazunguluka patu ndani ya nchi wanasema election haitafanyika. Bakipanda bashuke, election itafanyika. Hapo watu unawajua mzuri sana. Unawajua mzuri sana wanasema kama wapite election watafanya pita.
wako hawawezi kufanya vita, na wakianza hiyo vita sisi tutaimaliza. Ya tatu na ya mwisho, kwa sababu mimi sisemaki bongo, kwa sababu sisemaki bongo, najua bado niko na deni kubwa ya population ya Goma na population ya North Kivu. Na mie ninalipaga madeni yangu, hata kama ikichukua mwaka moja ninalipa madeni. Niko na deni kubwa ya population ya Goma, deni ya moto na maji ndani ya bili ya Goma. Hiyo ni deni kubwa, ni deni kubwa ambayo nitailipa. Deni ya pili ambayo niko nayo, kabla ya kusema masomo, masomo nitaisema. Deni ya pili, deni ya pili ambayo niko nayo ya population ya Goma, ya wazazi wa Goma, ni kuhakikisha kalite ya masomo ya watoto wetu. Ba population ya Goma, wa mama wa baba, tusikilizane. Tusikilizane. Hii pei inchi yetu destruction haikuanza leo. Destruction ya inchi ilianza après indépendance 1960. Ni nani alibomoa inchi? Sio mimi, sio population ya Goma. Waliobomoa inchi mnawajua. Lakini sisi tuko na obligation. Generation yetu iko na obligation ya kujenga. Ina maana gani? Ina maana reconstruction ni kazi sio tu ya president, sio tu ya gouvernement provincial, ni kazi ya population yote ya Goma, ya North Kivu na Congo yote. Ni responsabilité yetu sisi wote. Nilikuwa nasema madeni ambayo niko nayo. Nimesema deni ya masomo. Habari ya mzuri ambayo niko nayo ya kubapatia, shotu kwa baetidion babili ya Goma, baetidion wa kamarade ya bili ya Goma, tumesema na tumekwisha kuchukua decision ya kujenga universite moderna ndani ya bili ya Goma. Na hiyo kazi tutaianza immediately baada ya election. Kama umesikia mzuri, nimesema immediately baada ya election. Ina maana gani? Ina maana le 28 Novemba, tarehe 28 Novemba, lazima twende na tuchague candidat numero 3. Tuchague kandida numero 3, kwa sababu bado tuko na safari ya mrefu ya kwenda.